friend Joel Kibe na familia yako yote, tafadhali pokea rambirambi zangu na za familia yangu. Uliponieleza kwamba umepoteza mama, tulishtuka kwa sababu si muda mrefu tangu tuwe hapa. Na kwa kifupi, mama ana uzito sana. Mothers are institutions. Mama akitoka kwa boma, kama pengo kubwa sana limewachwa pale. Kwa hivyo najua wengi wamepitia hapo, mimi nilipitia hapo juzi. Kuna uzito mkubwa pako unashindwa kweli nani ataziba pengo hili. Lakini hakuna mwingine bali Mwenyezi Mungu ndio ataziba hilo pengo. Kwa hivyo tuko hapa kusimama na wewe na jamii, na kuheshimu kwamba yeye pia alipigania uhuru kwa njia yake. Na mara kwa mara historia yetu imekuwa ikisahau wale wa mama ambao walisimamia uhuru wetu ama walipigania uhuru wetu. Yeye kuwekwa korokoroni kwa miaka minne kwa sababu alikuwa anasaidia wale wanatupigania uhuru ni jambo la maana sana. Na unajua nikiwachekesha tu kidogo, pia mzee lazima apate heshima, mzee Kibe, kwa sababu ni wanaume wangapi hapa mke wako akiwekwa korokoroni miaka ine alafa rudi utamkaribia mshike useme huyu ndio bibi yangu? Wengine watatoroka, watasema huyo mama amenishinda, alifungwa. Lakini jamii, mzee wako na jamii wakasema hapana, hata kama alikuwa kule alikuwa anapigania haki na ukweli kwa Wakenya. Kwa hivyo tunaomba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, na tena afariji familia ya mzee Kibe na wote ambao wako hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Chakutumaini.